Usisahau kusubscribe, kulike, commenti na kutoa notification yako pendwa kabisa ya Chat TV. Tunapoteza mpira pale ule. Wanaouacha tena kucheza kwa mtoro. Unaona tena kwa sasa piga mtu dali zipo anakwenda bila mtu biashara huko. Kwanza kwa Dennis Daudi Nkane na control. Kalinyo anafika kwa mzimu mzima. Anaondosha ile hatari mpira pale Deska second half huko sasa kwa Mtibanzi huko anakwenda Mtibanzi huko anakwenda kwa Mtibanzi huko anakwenda kule. Hii inaingizwa kwa kila katapo ile ile hatari mpira pale kwa uzuri kabisa kule. Na Baraka William Makoba wewe. Haya biashara anacheza. Ngoja ndio kwa sasa anakwenda kule Dennis Daudi Nkane. Nyuma tena huko sasa ana control ya timu ya biashara captain pale ule nani Mangale ule. Piga moja ndefu ile mpira pale ule. Bado anakwenda kujiona timu ya biashara ngoma moja ndefu kule juu juu sasa na kimbilia kule ninja. Anakimbilia pamoja na Christian Zinga na macheko ile kipa kule. Shikaro anaanza kule kwake huko mkoko tunombe. Mkoko. Mkoko anagonga moja ndefu kule kwake tuisira kushinda. Ngoja mpira huko sasa. Mwalimu biashara kidogo naona anachagama chagama. Wako nzuri, sio timu ya kuibeza. Wako nafasi ya 4, kwa hiyo hawako nafasi ya 4 kwa kubahatisha. Wako nafasi ya 4 kwa ajili ya uwezo. Unaweza kuona wanacheza ugenini uwanja wa Mkapa, lakini wanacheza na timu kubwa kwa maana ya jina, umri mrefu, mafani, fan base kubwa inaongoza ligi, lakini wametulia. Kwa hiyo unaweza kuona mpira ni 50-50. Wanapiga ground football, gas cutter passes za kutosha. Jesse John. Asante mwalimu kwa shasha na gonga mpira.